俺にも牙がある。もう、いつだってできる。Okay. Tulipoishia basi ndipo tunapoenda kuendelea. Nikiwa ni DJ Hero toka pande za Boma. DJ mkali kabisa huyu hapa. Na kujia na season mpya kabisa hapa na kwenda kwa jina la Vampire Boys. Vampire Boys. Ndipo jina la hili season sasa. Vampire Boys. Tulipoishia basi ndipo tunaanza kusonga mbele na kuendelea. Hapo pale binti alikamatwa namna hiyo. Jamani mkamata namna hiyo. Ambe garamiani achie. Kangukane mpaka pale chini. Jamani ingiwa na hisia fulani za vampire. Ambazo nampelekea kutaka kumnyonya damu binti huyo. Nana ikichoo siwaje ni guzuguzu. Aliambiwa pindi utakapokutana naye usipomuuma. Jamani ambaye nilikwambia sija maangu. Kambia ambaye utakufa usipokunywa damu yake utakufa. Unaona? Kabla ya mwezi kuweza kutokea usipokunywa damu ya binti utakufa. Unaona? Jamani tayarishiwa. Amba kisha kama umesha kunywa damu ya huyo binti, vinginevyo utakufa pindi mwezi utakapoweza kuandama. Ah. Bas. Alijikuwa na sita lakini ana la kumfanya ujamaa. Ujamaa alimfanya akakuwa vampire. Twende sasa tuelewe ndani ya picha hii hapa ya mwaka 2017. Alizimia pale pale maana hali yake ni mbaya kwa sababu hanywi damu. Ni vampire lakini apendi kunywa damu. Na vampire bila damu hawezi kuishi. Umaewa. Alikuwa nasikia akiambiwa you will die kwamba utakufa. Ile damu ya mwanamke yule ni ya kutosha kunywa wewe. Anaomba usipokunywa utakufa. Ile sauti ambayo alikuwa akimuongelesha huyo bwana mdogo alipokuwa mlala pale kitandani. Unaona? Sauti ilikuwa ikimuonyesha bwana mdogo kwamba wewe utakufa. Unaona? Utakufa. Jamaa sauti inamshangaza. Inamzidi sauti ile. Atimwe anaonekana full moon. Anaona kabisa mwezi kianama. Akiambiwa kwamba atakufa endapo atoonja damu ya binti yule. Bas, alikuwa anaota pale. Anapiga yeye hapana. Na wakati anashtuka, anakutana na uso wa taa. Wolo. Karamiya-kun, kigatsuita? Yokatta. Koko wa doko? Hokensutsu. 音楽室で倒れたの? Mbibu meamuka. 音楽? Nilikuwa mezimia kwa chumba cha mziki. Chumba cha mziki? Shii. Ha? He? Nilikufa. Kansikia kwa hile. Wasitana suamijuja ya mayu kwa hapa. Wamejifana na umu wakaja hapa. Nasa, chikansa lete kwa. Ama kukijana na umu ha. Hei, binti kidogo na umu ha. So kwa pande na umu, mesikia ya mayu kwa hapa nane sawa mekuja kugunye kudewa na umu ha. Hilo. Hilo weze kumuona kwa romia. So mifuamiana. Kwa namshobokea. Pakasika yuko hapa ndani. Kwenda hayupo. Hai ya jamani. Hayupo mbona hapa. Demo. Duka. Hau ndo mto wake wanukia vizuri. Uwi. Mwa. Yeah. Inti naona watu wafumbozi kwa. Uwi ni mwalimu. Hau na mboku lo wenzetu zungu wanaishi maisha ya bata sana. Manafunzi na walimu wanaishi miana. Hilo kakaito wei. Ohayou gozaimasu. Tuma hae. Dasubui. Dode shaka. Porantia. Mwema sikina mjitolea kwa jidi ya kazi. Kasema haina shida ni kazi yangu kufanya hivyo. Sara. Kama koromia vipi? Yeye. Kasema nimechelewa. Samahani tutaonana baadaye. Alikimbia darasani kuweza kufundisha. Ilikuwa ni kipindi chake kwa hiyo alibidi awai darasani kidogo. Wakati huo jamaa na binti na ile picha anamuona koromia yuko pale. Sasa anashinda kuelewa binti huyu na koromia kuna uhusiano gani baina yao. Bas, jamaa alifika pale. Darasani ilikuwa ni good morning asubuhi. Wanasalimia kama ilivyo kawaida. Lazima usalimie basi mwalimu mwezi kukaa. Akaambia mwalimu Koromia yupo. Koromia mata sabori. Akaambia ametoroka. Ametoroka tena huyo jamaa si vipi? Watu wanaongea jamaa ametoroka bana. Sasa binti huyu ana raha. Anampenda sana huyo jamaa. Hii jamaa wanaishi nia. Sasa binti naye kuna mtu anampenda pia. Sasa hapa. Sukari. Shuketsu toru yo. Itachukua tu sasa hivi. Ah, turudi darasani. Kaechatta ka. Atakuwa ameenda nyumbani. Yusugi-kun. Haya. Jamaa wajala nyumbani. Alikuja kuzungumza na huyu jamaa wake huko. Jamaa alinunulia kama kawaida juisi. Akasema anamaanisha nini kuhusu kufa? Ndio mama de yuanakatta. Anasema kwa nini nifichaficha mambo mengi sana kuhusu jamaa? Nakatta kwa sasa. Mimi sikujua kama utashindwa kufanya hivyo. Binti umemkuta baada ya mume umefanya hivyo. Sasa mimi na mashaka mara ya kwanza nakutana na mtu kama wewe. Mgumu utaki kugusa damu ya binadamu. Utero baja na haidaro. Sasa lakini mimi nakwambia kama mdo utakapofika, sasa utapotea. Kambe nashangaa sasa ile. Umemgusa binti yule ukashindwa kufanya chochote. Kwa nini? Wakati na.
Umenyelewa lakini? Chikito na kesho usipofanya hivyo, pindi mwezi utakapo ndama, utavanish. Yani utapotea kabisa. Utakufa. Asama utakuwa kama mavumbi, hautaishi tena. Kwa sababu vampire bila kufanya kunywa damu ya binadamu, inakuwa ni ngumu basi kuweza kusurvive. Usiponyonya damu ya binadamu, ni vigumu sana kuweza kuishi vampire. Docho erabu? Asama nini tachagua? Mayo ishtio. Amba kuna chagua hapo, yana lazima ufanye kabla wa muda ujaweza kufika. Kamsogelea hapo. Kamba kama wanaweza. Kasti yate mui. Nzanga kupa pia mkono ukihitaji. Yana kumaanisha mkono wa laheri. Asipo kunywa damu, kamba usisahau. Kigenwa. Asana mwisho, ni mwezi utakapo ungama. Siku ile mwezi unamaliza kuungama, matakuwa umesha maliza fanya tukio hilo. Uo umeenda kunywa damu ya binti yule. Jamaa hataki hiyo swala kabisa. Kata nafunga mlango mkono kazuiliwa. Kwa jamaa likuja hapa. Jamaa kita napita hivi. Kamutu jamaa fulani anaitwa. Inasemase. Kambia karibu. Kumangalia sura. Jamaa kasepa. Jamaa nikuwa na mpango gani kuja hapa. Haya. Jamaa kafika hapa. Sisi jamaa kumefungua asubuhi. Asuwazi. Kambia karibu. Kama kuna mtu alikuwa anachungulia hapa mbele ya hili eneo. Kambia wewe nani? Kama ni mtu ana shida wani muoneshe kazi na ipanga yangu. Mzee akaivuta hiyo beto. Huyu mjinga anachungulia ndani ya eneo langu ni nani? Mzee akavuta beto kufungua. Amtaka Romia. Kaficha pap. Karibu nyumbani. Mama waligundua. Wenda wana watu wanaweza kumdai. Ukaidi dukani. Kamba karibu ndani. Tadama. Kambia sawa niko nyumbani. Luka kumkaiti kitana. Kambia jamaa merudi tena asubuhi. Kambia Metsubotari. Kambia mtu ya tumpoteze. Maana je katakata kichwa haki. Maza anakaa na mina kitu na mawazo. Akambia wana mwaga. Tafute. Ayi maza atakaa na mawazo. Jamaa alihisi. Ano maki mwana na mawazo leo. Kuna kitu gani? Jamaa kwa ifika na taimu na mtu. Fika tu pale. Anaingia nzake kulala. Anataka shida huyu. Haya. Anakumbuka alipoambiwa uchague. Yaranakia chilito natte. Kambo usipo kufa, lazima uweze kunywa damu ya binadamu ya mwanamke yule. Yaani wanaishi kwa kupia damu ya mwanamke. Yaani asipoinyonya, yeye hawezi ishi. Ore wa vampire toshite Asema hivi, siwezi kuishi kama vampire siku zote. Cheza shina kusasa nai. Asama afu sio kaingilia mambo yangu. Sasa anakana nampinga yule. Waita. Anambia na mwanamke wewe, wewe ndo kukutafuna. The prey is you. Yaani manake kisusio ni wewe. Natsukawa. Natsukawa Makoto, Makoto. Yeah. Asama Makoto. Ndani ya basi ya season ni hapa mpya kabisa. Yeah. Ni vipande 9 tu. Kutoka ndani ya Heroes Studio. Ina vipande 9 picha hapa. Inaitwa kuna DJ Hero iko picha iko ni Vampire Boys. Bila kusahau Maganga Digital Studio patikana pale. Baba Dorcas bala baba J Digital Studio. Bila kusahau Gift Movie Flash Pointer. Wa. Bila kusahau Gift Movie Pointer pale Machine ya Diwani. Bas. Hapo hapo ndipo kinapatikana Kigongo hiki. Tuni sawa. Mwezi leo leza kuungana nusu. Na hatimaye alikuwa ameweza kukaa bwana huyu hapa. Leo alikuwa amekaa hapa, ana mipango ya kuanza juu ya binti huyu. Aliamua atakuja nyumbani kwa binti huyu hapa. Anataka leo amuume ili asije akakufa. Unaona? Anaanza asije akafa. Aliamua kuja kufanya mavitu hapa. Alimjia binti huyu siku akiwa ameweza kulala. Huyu hapa. Kanguza binti amelala. Kasogea moja kwa moja. Sasa hapa nenda kumuuma. Alikusudia kumuuma kabisa. Mimi nikufe vipi? Lazima nikutafune. Wewe usinipoteze maisha yangu. Kafuta meno haya. Meno alichomoka. Sasa anakwenda kumngata binti. Haya sasa. Anakwenda kumngata binti. Tafanikiwa. Hapo binti akajiuza pap. Aya. Akastuka chap. Hivi nafanya nini? Asa lake azidi kuwa mbara kasi kwa azidi kwenda. Asa makini sina chaguo. Akaangalia pembeni. Binti anageuka, yeye amelala shida gani? Kumbe jamaa alishindwa sababu binti alikuwa amevaa shati lenye alama ya msalaba.
Aya. So? Aya. Asubuhi kila mtu anapita huku na huko. Sababu jamaa sasa mbovu mwanamke atakuwa na damu yake. Sasa alikuwa anamwangalia binti huyu. Kaambia asubuhi. Kama jisikiaje leo? Uko sawa? Jamaa akamchukua. Kinono ngapi? Kama tena jana alianguka kwenye chumba cha muziki.